Your Excellency, your hustlers fund must be supported. Hata na sisi tukipata nafasi ya kurudisha mkono kwa kazi kubwa anafanya, ndio mnatuona tunakuma. Hala, tunakuma. Hata wewe ni mmoja wao. Pesa dawa. Because if it succeeds, this will be a study case for so many countries. You can do it. Hawa watu wameamua. Mr. Ruto does not own Kenya. What? It does not own Kenya. Hiyo ni ndoto ya mchana. Haiwanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani. President, sasa watu waliyo mtafanya nini? Mimi ndio mtu wa kwanza kusema President William Ruto tukimchagua atabeba Central Bank kwa mgongo apeleke Sikoi. Will you keep quiet, Chai? Mr. Ruto does not own Kenya. Kama nyinyi maasura. Damn! Utajua uji. Wanajua wanatoka wapi, wanajua mahali walipo, na wako na hakikisho mahali wanaenda. It is not a child's play. We must be seen. Mambo bado. Mambo bado. Mambo ni matatu. Uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni. Amejaribu. Saa zingine natuanga baba risasi twa. Baba natani mtu nyangavu. That's nonsense. Kwa nini Mungu unanipatia punishment? I've told people currently I have two wives. I have 17 children. Kuna watoto kama 70 hivi.